Faida ya michezo hasa kwa sisi wafanyabiashara inatunufaisha sana. Tumepata faida kubwa sana. Mimi nimejenga nyumba kupitia Tulia na namsomesha mtoto kupitia haya mashindano. Kwa sisi wafanyabiashara kiukweli ametusaidia sana, sio kidogo sana. Yaani ndio maana tunakuwa na hamu sana kuja kushiriki kufanya biashara kwenye huu uwanja. Kwanza inakuza vipaji vya vijana wetu, na mashindano haya yanawapa fursa wafanya biashara wengi. Ndio maana mmoja hapo nikiwa mimi, kwa sababu nimekuja kufanya kazi hapa, isingekuwa kazi ya mashindano haya nisingeweza kufanya kazi hapa. Huu ni msimu wa 7 wa kufanyika mashindano haya, lakini mafanikio yako mengi ambayo tunaweza tukayasema, lakini kwa ujumla, kwa sababu mashindano haya si tu kwa ajili ya michezo peke yake, lakini pia yanahusisha pia na masuala mazima ya kiuchumi. Kwa maana kwamba wale wajasiriamali wengine wadogo ambao wanatumia fursa hii kwa ajili ya kujiongezea kipato. Na tumekuwa tukiulizwa mara kadhaa, watu wakitamani kuona ni lini ambapo mashindano haya yataanza kwa ajili ya watu kuendelea kujiongezea kipato. Lakini pia wako wachezaji wengine kutoka kwenye ligi hii ambao wanapata fursa kwenye maeneo mengine kwenda kucheza, na wanakuwa wameonekana kupitia kwenye ligi hii ya Tulia Trust Uyole Cup. Na kwa mwaka huu pia tutakuwa na zawadi kwa mshindi wa kwanza hadi mshindi wa 3, kwa maana kwamba mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 10, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 5, na mshindi wa 3 atapata shilingi milioni 3. Lakini sambamba na hayo tutakuwepo na zawadi zingine, kwa maana kwamba tutakuwa na mchezaji bora ambaye atapata shilingi 100,000, tuna mfungaji bora atapata shilingi 100,000, tuna golikipa bora atapata shilingi 100,000, lakini pia tuna kocha bora atapata shilingi 100,000. Sambamba na hiyo tutakuwa na kipengele kingine ambacho ni muhimu sana kwa kuona namna gani ambao tunataka kushirikisha wale mashabiki, kwa maana kwamba kuwa na kundi bora la uhamasishaji kuelekea kwenye ligi ambayo itajipatia shilingi 200,000. Sisi tunakuwa tuna ushawishi wa timu zingine. Kwa hiyo kama timu ya Tanzania Prison, Mbeya City, Ken Gold, unakuta hiki ndio kichimbo cha kuchagua wachezaji wao. Kwa hiyo sisi waga tunawashawishi, wanakuja hapa wanachagua wachezaji, ndio wale wengi unakuta wameingia kwenye under 20, under 17 na hata timu kubwa. Kwa mfano ukiangalia mashindano, ukiangalia kina Wile, wakina Mwajanga wote wametokea uwanja huu wa Mawinji. Kwa hiyo sisi tunashawishi vilabu waje hapa na mabenchi yao ya ufundi waje wachague wachezaji. Mwaka 2019 ndipo alipoingia Tulia tulipokwenda kumuomba. Mpaka leo hii tunadumu naye. Kikubwa ni kumshukuru yeye, mpaka sasa hivi ametoa fursa kubwa sana kwa vijana, pia hata wananchi wa kawaida upande wa biashara ndogo hizi. Maandalizi ni mazuri. Nadhani nyewe waandishi mko hapo uwanjani, nafikiri maandalizi mengine ya mwishoni kama mnavyoona yanaendelea na yako hatua ya mwisho. Maandalizi ni mazuri.